to help you with. Nikubali mwenyewe. Nakwambia niko vizuri mwanangu. Hamna shida kabisa. Tayari. Hiyo ni papa yangu. Mimi ni mwe 15. Ngoja nimfuate. Ngoja nimfuate 15 promotion ifanywe hiyo. Ndio basi kuona nafasi. Una mcherosha bana. Yeye wala samani kidogo. Oh, tulia kidogo niongee na mtu hapo kidogo kwanza. I'm going to go to the house. Aliona hivi? Nini? Nini? Jiwe. Unajua? Nataka kukuambia kitu. Hii pampu umenunulia wapi? Duka ni mwanangu. Duka gani? Pale kwa. Inaitwaje? Kwa mangi pale. Inaitwaje? Linaitwa housing kibeli. House utapeli. Haya swali ulinunulia wapi? Hapo hapo mwanangu. Hapo hapo. Eh. Ngapi? Ni laki moja. Unajua be? Sikia wewe. Shoko ndugu. Mimi hii pamba nilifanywa 35,000 kapunguzwa 10,000. Yeah! Sawa? Yeah! Moshe, hili jua linakupiga. Baba, tuongee kwanza baba. Sikiliza kwanza ndugu yangu. Haya mambo hayahitaji haraka. Uchawi gani wa kienyeji sasa mimi naenda hapo hapo. Sasa naingilia hapo hapo. Mimi najibamiza. Allah. Leo jamani leo angeniua huyu lazima angeniua huyu. Mbona uchawi na wewe ni lazima ni ukweli si ndio? Hapo nimemwambia papa kwa mwanangu hivi. Mimi ni kali. Kuna mnutishe hivi hivi. Hapo ni nilianguka kati kiupofu.